Hii Tana River iko na rasilimali mingi zaidi. Hapa mko na mali, iko mifugo mingi zaidi ambayo zinaweza tunapeleka mahali, tunawesha zinakuwa nini kubwa kubwa, alafu tunapeleka kwa bahari, kwa kule nini bandari ya Lamu, na kwenda kupeleka kule Arabuni, tunapata pesa mingi zaidi. Vile vile tunataka kufanya mambo ya irrigation hapa Tana River. Kuna eneo mingi hapa ambaye mvua ikinyesha kule juu inakuja, mnakuwa na mafuriko mingi sana hapa. Tunajenga bwawa hapo, kazi ile mbio maji inakuja tunavuna. Manake maji inakuja hapa namna hii, inaingia kwa mto, inaenda baharini. Lakini bahari haina haja na maji. Bahari iko na maji ya kutosha. Na utapata support yetu kama vijana, na ukishaingia kumbuka Tana River, vijana hawana ajira, ni bodaboda, na vijana wako na madigrii, wako na diploma, lakini shida ni kazi. Na kutujalia tukipata kazi, vijana maisha yao pia itapanuka. Zile mihadarati ambao kama vijana watumia, na hizo dawa kulevya vijana watumia, itakuwa hakuna.